ama yati ya tuya chake kuruwa se county ya Nyamira asto kumanyi kwa bunu mwakili Dansatan Omari wano niga mochirie kigambereke nene wetoro muna chivi na Lawrence Mugambi ase oko na cheki na buna omoteneli wabanya nyimbo wose the acting inspector general Gilbert Masengeli anyale kubaga kubwatwa na kusibwa ase chera sega kimiti nye tano nomo kubwate kana noko genda mamincha ye kigambero egikia muganeti yego ikabosyo achikwaerera igoro yogo sira kwa ba Kenya batatu batamanyiri asibali wikabono kulingana na Umari nigatebire juma mincha nilichiko na igori chukulia juma tatu mbachiko genda ase kigambero gia pil wachia gukana na kumochia enganejo tigangu mulikito buwa mangana majokoro ase county ya Nyamira ogero pita atumanya mangi Ukwana somo bagani yoyomo ase wodi ya township yego toka ase bunge ya West Magirango imeye county ya Nyamira mwakili Dansatan Omari. Nigabirika kwa tababu na niga uchukuimu kege tambo kero yoko genda guikase kegambere kenene. Kwa merilio kubwatwa kwa umu inspector general ntenenera imeyense ya Kenya Gilbert Masengeli. Maamuzi ya judge yale ambayo yalipitishwa yana dosari mingi sana. Na ndiposa nimeelezewa niweze kuelekea katika mahakama. Ya Court of Appeal tuweze kubishana na kuondoa zile ambazo ni zile orders zilizopeanwa pale. Kwanza ya kwamba kule kuambiwa ajiendeshe yeye mwenyewe na bodaboda kwenda katika jela, hakuna sheria kama hiyo. Sheria inakuwa mtu anakamatwa kisha ile committal bundles zinawekwa kidole na mahakama na prison, ile ndio shahada inayomkubalia yule Masengeli kuingia pale. Nonye na bomo wakili Omari nigabaka kukwanira ama tukatano na vere ayabetika kwegwa Inspector General Masengeli. Ile ambayo amepewa kwamba siku saba aweze kuelekea pale ni kinyume na sheria, sababu nimeelezea kwamba jaji anapotoa uamuzi anakuwa ile tunachosema ni functus official. Hana tena nguvu za kusikiza ile kesi sababu amejiamulia. Tatu, nimeelezea kwamba ule Masengeli hajafungwa zaidi ya miezi sita, kwa hivyo atazidi kushikilia nafasi ile, atazidi kufanya ile kazi sababu hajafungwa zaidi ya miezi sita. Omwele nigabaka kutababu na omu Inspector General Gilbert Masengeli nigabene kiri ya ba Kenya. Obole ndibo isa ine imeyense ya Kenya. Ule Masengeli amehakikishia wa Kenya kwamba ile kikosi cha polisi taifa zima kiko imara kulinda usalama wa taifa mzima, na kila Mkenya asitishike, asikuwe na wasiwasi kwamba kuna tisho lolote kuhusiana na ile ambayo ni usalama wa taifa. Ripoti ya Eta Television kuruase umuchio Nyamira kutoka se bunge ya West Magirango imeye kaunti ya Nyamira. Lieta liana igonkoro kwa Ogero Peter.